Mlioko hapa, wanaume wengi tunapenda kula. Na tunapenda kula chakula kilichopikwa vizuri na mwanamke wako. Wanawake wengi meajiri ma house girl. Wasichana wa ndani kufanya kazi, chakula cha mmeo pika wewe. Wacha kubabaisha. Hata kama una shahada mpaka zote professor. Lakini kwa mume wako njoo unatembea kwa nini? Unasema baba nimekuja. Unasemaje? Una hivi Frida unaniona? Wanaume wanapenda kula vizuri. Mpikie mume wako chakula kizuri anachokipenda. Muulize. Kuna watu hapa sijui ni shule gani wamekwenda, LNG wati anazungumza katika science ambazo mwanadamu anatakiwa, katika kitabu kinaitwa CDF, Cancers on Diet and Food. Ukurasa sijui, nendeni mkasome Google. Sio kila kitu kutafuniwa, kwani ninyi ni watoto. Anasema science ambayo watu, msichana, mwanaume angejifunza katika ulimwengu huu na kubobea ni sayansi ya kutengeneza chakula. Kwa sababu chakula kinaenda kwenye matumbo yetu na kujenga damu na akili ya mtu. Chakula kinachopikwa vibaya ni machukizo nyumbani. Frida anakuambia. Sio kulipua lipua, unasema nina CPA kupika hujui. Never never. Yaani unatakiwa kutoka hapo kama hujajua vizuri kupika. Anachotaka Amos ni rafiki yangu, sio kwamba nampigia debe, nitamgeuzia na yeye kibao, utashangaa. Nenda chuoni kajifunze kupika vizuri. Kuna wapishi wengine wasichana, yani anasema kana shahada, nina shahada ya ualimu. Mchuzi akipika, mtu akitowelea tonge anaudakia huko. Shahada ina maana gani? Unatengeneza mchuzi mfupi wenye ladha ambao baba atasema siwezi kula popote mpaka nimekwenda kwa mama, mpaka nimekula kwa mke wangu. Akina mama wengi wamepoteza dau hivi hivi. Na mko hapa unakuja unamlilia mchungaji. Mchungaji, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yako nini? Utaki kujifunza kupika? Una ya, kuna watu humu mjini, kuna watu wanajua kupika. Ukimwachia tu mumeo atapikiwa na wengine. Sasa uniletee kesi mimi ya namna hiyo yenye makengeza, mimi sikubali. Naambia rudi huko huko, kasawazishe mambo yako huko huko. Jambo lingine la mwisho, Frida, nazungumza ninakaza ili hawa pia waelewe. Uwe msafi. Mwanamke ameumbwa awe msafi. Muda wote uwe msafi. Ha! Yani kuna watu ya, usafi. Uwe msafi. Nguo zifuliwe. Zenye kufuliwa kila baada ya saa sita zifuliwe. Unataka nikuambie ni nguo gani zinazofuliwa baada ya saa sita? Yaani namna yoyote ya kikwapa kwako isije. Hata kama huna uwezo wa kununua manukato ya bei kubwa, nunua hata manukato ya buku, lakini uwe safi. Nanukia vizuri. Kwani usafi ni gharama kubwa sana mpaka unalia mimi sio msafi, unakaa tu hivi. Akina mama wengine wanapokuwa nyumbani wanajiachia sana. Kwani najitupia tu, najitupia tupia tu, yani umejiachiaachia tu. Hukuoga. Yani hukupaka mafuta. Uko upo upo tu. Hapa nawaona kwa sababu leo tunakwenda huko kwenye sherehe, kila mtu yuko sop sop. Pasta, uje uende nyumbani kwao mapema kwa kushtukiza. Tashangaa. Uwe msafi. Wewe Frida bana, uwe msafi, sawa?